Ich habe diesmal keine direkten Grüße mitzubringen. Sina salamu za kuwaletea leo. In London und in tuliweza kuwa pamoja na ndugu Ostero huko Londoni na huko Birmingham, mahali tuliweza kuwa na makusanyiko fulani, lakini huko Birmingham ilikuwa ni mahali pageni kwetu ndani ya shirika kubwa la kizehebu la Baptist. Acha tuone yale ambayo Mungu atakayofanya huku. Mhubiri aliweza kuguswa sana, akaomba makanda, alitaka ajue zaidi kuhusu yale ambayo Mungu aliyofanya. Sisi tunahubiri tu, ingine inayobaki ni Mungu ndiye anayeifanya. Lakini kama vile ilivyo kwangu, mimi sitazamake majengo au kutazama watu. Wakati napohusu kweli, ninapaswa kuyahubiri na kuweza kusema ya kwamba madhehebu zote ziko katika njia zikienda Roma. Na mbele hata niweze kutambua, nikazungumuza ndani ya shirika hilo la Baptisti ya kwamba Papa ndiye Antikristo, na hizi madhehebu zote zinarudia sasa Roma. Na nilitambua ya kwamba ilikuwa ni hatua ambayo ilikuwa imevuka kwa ajili yao, na ilikuwa pia dawa na kadhalika. Lakini waliweza kusherekea meza ya Bwana baada ya mahubiri. Ni kusema haingekuwa ni hatari sana. Kama vile nilivyosema, sisi tunatangaza tu neno, na Mungu alinipatia neema ili nisiweze kuwa na oga kwa yale ambayo inayoweza kufika, lakini niweze kutangaza yale ambayo inayoweza kutangazwa. Na huko Londoni niliweza pia tena kuweka miti ndani ya magurudumu ya wandugu yetu, kama vile wanasemaka katika matamshi ya watu wote. Wandugu sana sana katika makusanyiko la Marekani na za Uingereza waliweza kukamata mitindo fulani na madesturi fulani na za madhehebu fulani, na huko Uingereza sana sana kwaya inakuwaka na mavazi yake na mauniforme zao. Waliweza kuweka pia waaskofu, na askofu ndiye anakuwa mtu wa heshima. Ijapokuwa wanaamini Mungu mmoja, wanabatiza katika jina la Yesu Kristo na wanapigania hiyo kwa nguvu zao zote. Na kwa upande ingine waliweza kukamata na kuingiza mambo ambayo isiyokuwa ya kweli. Niliweza kuenda wakati uliopita katika eneo ya mwaskofu kama huyo. Hawezi kuamini mtu ambaye anayehubiri Mungu mmoja, anayebatiza katika jina la Yesu Kristo, na kisha anavaa kanzo akiwa na msalaba kubwa ambao ulio mbele yake na kadhalika. Na mambo kama hayo yananivuviaka kwa namna mbili, na hapo sasa sina kitu cha kujisumbua nacho, na niliweza kusema ya kwamba haitoshi kuweza kuamini ya kwamba Mungu ni mmoja, na haitoshi pia kuweza kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Tunapaswa kurudi kwenye mfano wa kibiblia ya wa mitume, na niliongeza, munapaswa kusahau wa askofu wenu na mengine yote, na muweze kushilinganisha na Biblia, na hapo yote itakuwa kimya. Mbele ulikuwa ukisikia haleluya, Bwana sifiwe, na hapo kimya kubwa ikaingia. Lakini huko nako mtu ambaye anayepashwa kuhubiri kweli anapashwa kufanya hivyo. Sisi hatuwezi kujizuiza.
Na wakati mtu huyo mheshimiwa aliponiuliza kwa mwisho kama angeliweza kunifanyizia kipaji cha au zawadi ya upendo, nikusema anipatie sadaka fulani, nikamwambia hapana, sitaki hiyo, safari yangu imekwisha kulipiwa. Nikamwambia ingekuwa vema ili niweze kuleta matunda hayo, muweze kubali njoo neno la Mungu. Na hayo yote ikairudia katika utaratibu. Hayo yote ni mazoezi ambayo unapataka sana sana wakati kama hiyo inapofanyika mara mbili. Ninahubiri mimi mahali ambapo sijawahi kuhubiri, na hapo mambo fulani yanapaswa kusemeka. Na hapa mambo yanafanyikaka kwa namna iliyo haraka. Leo niliweza kusikia ikisemeka kuhusu hali moja iliyo huko Düsseldorf, msichana wa miaka 18 aliyekuwa tayari kuweza kufanya mashindano yake ya masomo. Alikuwa akivuka katika barabara na mtembeza gari hakuweza kuheshimu mitindo ya barabara. Hakuumizwa tu, lakini aliweza kuwa na shida kwa namna ya akili, na hapo anapashwa kuingizwa katika hospitali inayohusika na wagonjwa wa akili. Na huzuni kubwa inaweza kumshika sana wakati unaposikia yote ambayo inaweza kufika hapo, na hii huzuni yote na tabu yote ambayo inayokuwa katikati ya taifa. Sisi tunaweza kushukuru kwa sababu ya hali yetu. Mara nyingi hiyo inatufanyizia vema kuweza kujua ya kwamba hatuko peke yetu ambao tunaoteseka, au sisi hatuko peke yetu ambao tunaoweza kuvumilia mambo fulani. Tunaweza kushukuru kuweza kuona gisi tulivyo. Tuko na nyumba ya kulala ndani, tuko na chakula, tuko na mavazi, na iliyo ya lazima sana, tuna chakula cha kiroho kwa wakati unaofaa, neno lililofunuliwa la Mungu. Warafiki zangu wapendwa, tunatambua zaidi na zaidi sana sana wakati unapoweza kuingia katika makusanyiko ambazo zisizojua hata kitu fulani kuhusu yale ambayo Mungu aliyoahidi kwa ajili ya wakati huu, bila hata kuzungumuza kuhusu yale ambayo aliyofanya. Na kama vile tulivyosikia upinzani kuhusu Bwana wetu ndani ya nchi yetu inasema mengi sana, na bila mashaka hiyo ndiyo kupinga iliyo mbaya ambayo mwanadamu hajawahi kutamka ikihusu Ukristo na Kristo na Injili na mabarua za wamitume, ya kwamba mtu huyo anafikia kwa kiwango anashambulia mwanafunzi wa shirika la kizebu la Kiroma. Mtu huko monasteri aliweza kuingia hapa katika mambo fulani, na hayo yanavuka, na kisha anatoka hiyo shirika la kizehebu na anatangaza kwamba yeye haamini Mungu, lakini katika maelezo yake anabomoa yote, ya kwamba Bwana wetu alishidanganya, ya kwamba wa mitume walidanganya na wakashidanganya na wakadanganya, ya kwamba mainjili yaliandikwa tena baadaye. Hiyo ni kitu cha kuhuzunisha sana ndani ya nchi yetu. Na wakati unaposoma hiyo, nina hiyo maneno katika ofisi yangu, na hiyo inatupanda kwenye kichwa. Tunasema, o Bwana, hii utaweze kuitazama mpaka wakati gani mbele uweze kuleta hukumu yako au kuweza kujifunua? Tuliweza kuishi katika wakati ambamo waliweza kutangaza kwamba Mungu alikufa, na hiyo iliweza kutupanda sana ndani na ikaingia ndani mwetu. Tukasema, o Mungu, onyesha ya kwamba wewe uko hai.
Mnajua namna gani tunajisikiaka katika hali kama hiyo. Mmoja ya watawala wa mashirika za kizehebu alisema siku moja ya kwamba 99.9 ya maandiko ni ya kweli, na huyo mtu akageuza hapo hali akasema ya kwamba tofauti ya kose ya hiyo inaweza kuwa ndiyo ya kweli, lakini inaomba mtu aweze kutambua mambo kama hiyo. Lakini Mungu ndiye atakayechukua pia ushindi hapo, yeye atayafanya. Mtu huyo huko Uingereza ambaye aliyeshambulia huyo nabii Muhammadi akisema ya kwamba kuna maandiko za shetani, mtu huyo sasa iko natafutiwa akitolewa dola milioni 10. Mtu ambaye atakayemuua atapokea milioni 10 ya dola, kwa sababu aliweza kusema yale ambayo ilikuwa imesahauliwa katika hiyo surati ya 53 ya Qur'ani. Nikusema Muhammadi alisema ya kwamba alikuwa amezuizwa katika mazungumzo yake pamoja na Gabrieli. Mnajua ya kwamba anawazia kwamba mbingu iling'aa na Gabrieli akaonekana kwake na akamuambia Qur'ani, na yeye akaandika, na kwamba hapo akasimamishwa na kwamba angepashwa kuokoa upagani na kuweza kuingiza ndani hiyo miungu ya kike 3 ndani ya mpango wake, yeye ambaye angepashwa kuamini Mungu mmoja. Na ni hiyo ndiyo aliyosema mbele ya kuweza kujikosoa baadaye. Lakini mtu yule akarudilia hiyo, akasema ya kwamba shetani ndiye alikuwa amejiingiza, na ni kweli alikuwa amebomoa yote. Unaona, tunaona ya kwamba hakuna mtu anayezuiza, iwe hapa, iwe huko, iwe mahali pengine. Tunaishi katika wakati ambao sio kuwa na oga wa Mungu, na inaomba kujiuliza kama watu hawako napoteza hali yao ya iliyo wazi, hali ya uhaki. Hawajue yale ambayo wanaofanya, hawajue yale wanaofanya. Lakini Mungu asante, tunaweza kuwa watu walio na akili njema, na naweza kuambia kwa namna iliyo ya haki, hata kama hiyo inaweza kuniumiza sisi sote. Wakati unapoweza kuzaraulisha na kuhayarisha Bwana wetu kwa namna hii na kumtukana, na pia wanafikia kwa kusema ya kwamba Yesu kuweza kuwa hapa duniani haikuwahi kuwa, hawajui ya kwamba ashaka kuwa hapa duniani. Inaomba kuwazia mambo kama hayo. Lakini kwetu sisi ni kitu fulani cha damani, ni kwamba yeye anaishi ndani yetu, yeye alifufuka. Kuna watu tena hapa duniani ambao anajifunua kwao, ambao anazungumzia, watu ambao wanaoweza tena leo kumuishi kama vile wandugu yetu na wadada yetu walivyofanya, walivyoishi kwa mwanzo. Na kisha hiyo kupinga hao wapinzani watasikia ya kwamba ni hitaji ni kubwa ndani mwetu, ni kwamba Mungu aweze tena kujifunua tena. Tungeliweza kutoa sauti kubwa na kushangilia kama vile Samsoni katika wakati ule. Bwana, ingine mara moja. Na tuna ahadi ndani ya barua kwa Waebrania ya kwamba atatikisa tena ingine mara moja mbingu na dunia, na yote ambayo inayoweza kutikiswa itatikiswa. Waebrania 12 mstari 26. Tunaamini
Tunaamini sisi sote kwa moyo wetu wote ya kwamba Mungu atatupatia kutembelewa ya kirehema, kutembelewa iliyo ndani ya rehema mbele ya kurudi kwa Yesu Kristo. Acha Mungu aweze kubariki pia hii funzo ya kibiblia na hii saha ya maombi mbele tuweze kukomboa wakati huu. Ni wakati mbaya sana, wakati hatari, mwisho wa wakati. Lakini kwa upande nyingine, hii ni wakati ajabu kama vile haijawahi kuwa hapa duniani. Wakati nilipoimba hii kanda ndani ya kipande yake ya 3 hapa kwenye namba 8, nilikumbuka nukuu ya Rockefeller. Bila mashaka mtu aliyekuwa tajiri katika nchi ya Marekani katika wakati wake, akose pia ndani ya wakati huu, anasema kwamba unafanya watu matajiri, unafanya watu matajiri. Huyo Rockefeller alisema katika wakati ule ya kwamba mnataka niweze kuambia ni nani mtu aliye masikini sana hapa duniani? Na wote walishangaa ya kwamba yeye mtu aliyekuwa tajiri sana alitaka aseme ya kwamba yeye ndiye alikuwa mtu maskini sana. Na hapo sasa akasema, akiwa na hali yake iliyokuwa kama vile tofauti, ya kwamba mtu aliye maskini sana ni mtu ambaye asiyekuwa na kitu kingine ila pesa tu. Hiyo ni matamshi mazuri sana. Sasa pesa ina faida gani au utajiri una faida gani? Kama mtu anaweza kupata ulimwengu mzima, lakini kama anapoteza nafsi yake, hiyo itaweza kuwa na faida gani kwake? Marko sura 8:36. Hapo mtu tajiri alifungua macho baadaye, ingekuwa vema aweze kuifungua macho yake mbele. Alifungua macho yake wakati alipokuwa amechelewa. Mnajua, ninakamataka uhuru ya kuweza kubadilisha picha. Mtu maskini alikuwa sasa tajiri, na tajiri akakuwa maskini. Lazaro, Luka 16:23. Huku hapa chini moja alikuwa ni tajiri, mwingine alikuwa maskini. Hapa moja alikuwa maskini, lakini huko juu akakuwa ndani ya kifua cha Abrahamu. Siyo yale ambayo iliyo hapa duniani ndiyo inahesabilika, lakini yale ambayo Mungu aliyoweka ndani yetu. Musitafute utajiri zilizo hapa duniani, lakini mutafute yale ambayo iliyo huko juu, kwa maana mahali ambapo utajiri wenu huko, ni hapo pia moyo wenu utakuwa. Mathayo sura 6:21. Matajiri wanakuwaka na shida ya kuweza kuingia katika ufalme wa Mungu, na ndiyo maana tuliingia sana ndani ya ufalme wa Mungu, kwa sababu sisi hatuna mizigo ya kulemelea ya kuleta. Bwana wetu anasema ni vyepesi kwa ngamia kuingia katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Marko 10:25. Mnajua kwamba hiyo ni kweli, na hayo inajilinganisha na huo mlango wa Yerusalema unaoitwa tundu la shindano, na watu wote wangepashwa kunyenyekea, washigunje sana ili waweze kuingia ndani. Hakuna mtu angepashwa kuingia katika mlango huo akisimama. Wote wangepashwa kushigunda sana sana ili waweze kuingia ndani. Iwe namna gani? Bwana wetu anasema hakuna kitu kinachoshindikana kwa Mungu. Marko 10:27. Yale isiyowezekana kwa watu inawezekana kwa Mungu. Ndugu Rusi alisema ya kwamba tutaweza kujibu
tutajibu maswali kwa msaada wa Mungu. Na nani aliye na swali iliyo ya lazima kwa ajili ya sisi sote, iliyo ya lazima kwa ajili ya matamshi iliyo ya ujumla ya kanisa, au iliyo ya lazima kwa ajili ya kuweza kupata jibu? Nani anayehitaji kuuliza? Na wasi wa Korinto wa kwanza sura 12 kwanza kwa mstari. Ndiyo, hiyo ni maneno ambayo tunaweza kuzungumzia kwa muda mrefu. Sijui kama tunaweza kuyazungumzia hapa katika jioni moja au katika jioni fulani. Ninaweza kujua ni maneno gani nayo zungumuziwa katika sura hizi mbili ambayo inayoweza kuonyeshwa wazi na kuweza kutafsiriwa. Ni swali gani inayosemeka hapo hapo? Ndiyo, ndiyo, inawezekana ya kwamba kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu karama za Roho zinawekwa katika moyo wa mtu. Hizo makarama 9 za Roho ziko katika kumiminwa kwa Roho Mtakatifu, lakini kutenda hizo makarama inakuwa sasa tofauti. Kwa mfano, hatupate ya kwamba wanawake wanafukuza mapepo au wanawekea wagonjwa mikono au wanahubiri Injili na kadhalika, lakini tunatambua ya kwamba wanaweza kutabiri, wanaweza kuzungumza kwa lugha na kutafsiri. Makarama zinakuwa za kipekee na kisha zinapangwa kwa namna njema. Inaomba kusoma maandiko matakatifu ndani ya Matendo ya Mitume ili muweze kuona hiyo matendo ya kuweka katika hiyo namna ya kutenda kwa hiyo makarama na namna yalivyokuwa yakitumikishwa katika hali yote, kupitia ujao wa Roho Mtakatifu au kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna matamshi tofauti, na hiyo kama vile nilivyosema, mtu anabatizwa ndani ya mwili wa Kristo, ni kusema kupitia Roho, na hiyo Roho moja inatenda yote ndani ya wote. Tunasoma hapa kwenye mstari wa 6 au kwenye mstari wa 5 pia ya sura hiyo moja. Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 5. Na kuna utumishi mbalimbali lakini Bwana ni mmoja. Mstari wa 6. Na kuna kazi mbalimbali lakini Mungu ni mmoja anayetenda kazi zote katika wote. Sasa kunafika mstari huu, mstari wa 7. Lakini kila mtu, na sio moja au mbili, lakini kila mtu anapewa ufunuo wa Roho ili wote wapate faida, ni kusema kwa kujengwa kwa kanisa. Kwa mstari wa 8, kwa sababu mtu mmoja anapewa na Roho neno la akili, na mwingine neno la kujua na Roho yule. Ni hivyo, na ninaamini ni hizo karama mbili za Roho ndizo tunazoweza kuishi kwa namna inayokuwa ya kushangaza sana, ya kugusa sana katika hii miaka yote. Ni kwamba kupitia ufunuo wa Roho, neno la akili ya kiungu inaweza kuwa ilipewa ndani ya ufunuo wa neno, ndani ya ujuzi pia. Mara ngapi tuliweza kuyaishi
iwe kwako, kwangu, kwetu sisi ambao tuliotumika hapa. Tulikuwa tujui yale ambayo yangepaswa kufanyika, lakini hayo yalifika. Hayo yalikuja kupitia ufunuo. Hatukuileta sisi wenyewe. Hayo tuliyapewa hapa na Mungu, hatukukuja pamoja nayo, lakini tulipewa hapa na Mungu kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu wakati wa makusanyiko. Nina hapa barua, ninataka niwasomee maneno ya kwanza au mistari ya kwanza. Ninataka nijulishe watu hawa, na hii inatoka katika nchi yetu jirani. Hao watu wanazungumza Kijerumani na inasemeka, ndugu yetu mpendwa Frank, nina hitaji ya haki ya kuweza kuandikia mistari fulani. Ninaisikia ndani ya moyo wangu, kwa maana kwenye simu siwezi kutamka kama vile ninavyoweza kuhitaji. Ninapashwa kukuambia tena kwa kiwango gani ninashukuru Bwana wetu mpendwa, kwa sababu Mungu alikutupatia. Hatuwezi kushukuru sana kuweza kuwa tuliweza kujua mtu wa Mungu aliye na ujuzi na kuweza kuishi katika wakati mmoja kama vile yeye, pamoja na yeye, katika wakati mmoja pamoja na yeye. Hiyo yote ni nzuri, lakini Bwana wetu alisema yeye mwenyewe katika mwili wake ya kwamba mimi sipokee utukufu ya watu. Yohana 5:41. Inaomba kuwa macho sana na kufanya angalisho, lakini naendelea kusoma tena huko mbali. Inasemeka hapa ya kwamba ni ya kufurahisha sana na ya kushangaza kuweza kuona kwa kiwango gani Bwana anakubariki na anaweza kutumikisha, na hiyo baraka inabubujika mpaka kwenye taifa kwa namna nyingi. Inawezekana kweli ya kwamba tunaishi katika wakati ya wamitume na kwamba tunaweza kuwa washuhuda wa makazi yao na kadhalika. Hiyo yote ni nzuri, watu wanabarikiwa, lakini si mtu ambaye tunapashwa kupatia sifa. Hatupashwi kushukuru mtu, lakini kuweza kupatia shukurani zetu kwa Mungu na Mungu peke yake. Kwa maana sisi tulina nini? Sisi tulipata kitu gani? Hatukupata kitu. Na tungeliweza kuwa na nini leo kama Mungu hangeweza kutupatia? Hakuna kitu, sivyo? Na ndiyo maana wakati napoandikwa hapa ya kwamba kwa kila mtu alipewa ufunuo, kuonekana kwa Roho kwa ajili ya kusaidiwa kwa watu wote. Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 7. Ni kusema hatupokee karama au huduma kwa ajili ya au ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tunaipokea ili tuweze kutumikia mwili wa Yesu Kristo. Mstari wa 7. Lakini kila mtu anapewa ufunuo wa Roho ili wote wapate faida, na sio yako kwa ajili yako na sio yangu kwa ajili yangu, lakini Mungu ananipatia, Mungu anakupatia kwa ajili ya yetu sisi sote, ili viungo vyote viweze kubarikiwa kwa yale ambayo wanayotoa. Hizo karama 9 za Roho zinasemeka hapa. Tunaamini ya kwamba neno la Mungu ni la kweli mwanzo mpaka mwisho, na tunasema pamoja na Paulo kama vile anavyosema hapa ndani ya Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa kwanza: fuateni upendo, muwe na hamu sana mupate zawadi za Roho, lakini zaidi mupate kutabiri. Katika tafsiri nyingine ya kwamba mutafute karama au zawadi ya unabii, ya utabiri. Na hapo tunafika sasa kwa hatua ya muhimu sana.
Wakati napohusu maswali zinazohusu mafundisho, tunapata hapa jibu hapa mahali fulani ndani ya maandiko matakatifu. Lakini wakati napohusu maswali za mtu binafsi, ndugu Branham alisema waziwazi wakati alipokuwa akifundisha kuhusu maneno haya ya kwamba wale ambao walio na makarama za Roho wanapaswa kukusanyika na kuonekana mbele ya Bwana, ili kupitia Roho Mtakatifu, iwe kupitia kuzungumuza kwa lugha na kutafsiri au kupitia unabii, mtu anayehusika, ambaye anayekuwa katika hitaji, ambaye aliye na hitaji ya jibu, lakini sio jibu kupitia mafundisho, lakini hiyo ni jibu kwa ajili ya maisha yake au kwa ajili ya kitu kingine, kitu ya mtu binafsi. Ni kwamba hiyo jibu iweze kuletwa na kupewa kupitia karama za Roho, kupitia Roho Mtakatifu. Na hivyo sasa karama inaweza kuwa ya lazima tena kwa wale ambao walio katika hitaji, na nawaza ya kwamba sisi sote tuko katika hitaji. Nani katikati yetu ambaye hangeliweza penda ili aweze kupata jibu kwa swali fulani au swali lingine au kitu kingine? Na tunahitaji nini? Ni kwamba Mungu atusaidie. Na mnaona, ndugu na dada wapendwa, tunaamini hiyo kwa moyo wote. Hatuamini ya kwamba mtu fulani ambaye anayetabiri anapaswa kurudilia tena Zaburi 23 ya kwamba mimi ni mchungaji mwema, ninawaongoza mpaka kwenye majani mabichi. Hiyo sio unabii. Unasikiaga hiyo katika hiyo makusanyiko za Kipentekoste mara nyingi, au ya kwamba mimi ni Bwana, mimi ni pamoja nanyi, ninawabariki. Ashaka ahidi hiyo Mathayo sura 18 mstari 20. Na pia mimi ni Bwana, niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dunia. Inaandikwa hivyo, ishaka andikwa hiyo katika Mathayo sura 28 mstari 20. Ni unabii ni kwamba Agaba kamata mshipi wa Paulo, akajifunga hiyo mshipi, akafunga mshipi hiyo kwa Paulo, akasema kwamba utateseka huko, utafungwa na utateseka sana. Mathayo Mitume sura 21 mstari wa 11. Na ilikuwa hivyo hivyo inayohusu pia ilikuwa hivyo hivyo kwa ajili ya wasichana wa Filipo. Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 9. Na yote inapaswa kusemeka yale yanapaswa kufika. Unabii unafunua mapenzi ya Mungu mwenyewe kwa ajili ya mwanadamu au kwa ajili ya mtu. Kusema kuna aina tofauti ya unabii. Kuna unabii ambao wakati wasioamini wanapokuja ndani ya kusanyiko, mawazo ya mioyo yao yanafunuliwa, nao wanaanguka kwenye uso wao kifudifudi, na wakisema ya kwamba Bwana Mungu iko pamoja nanyi. Hasa muwazie iko namna gani. Ilikuwa hivyo hivyo pia katika makusanyiko ya ndugu Branham, wakati alipokuwa akiambia watu kupitia ufunuo, walikuwa wakikuja na mawazo gani au nia yao ilikuwa ni nini? Nao walikuwa hawana maamuzi mengine ila kuanguka kwenye nyuso zao. Nakumbuka sana sana wa ndugu wawili, moja Leo Merce na moja ni Jingold. Walikuwa hao waasi wawili, walikuwa wamevaa kwa namna ya kimaajabu katika makusanyiko, na kisha wakakuja kuona ndugu Branham wakisema ya kwamba tunatoka katika polisi na kwamba tumetumwa hapa ili tuweze kuchunguzwa na tuweze kuona kama mambo yote yanafanyika vizuri hapa.
na mbele hata waweze kuendelea. Ndugu Branham akasema, ninyi ni waongo wawili na wadanganyifu wawili, wewe ni fulani na fulani, na akawambia majina zao, na mnatoka katika eneo fulani, na walikuwa kama vile wanapigwa na radi, wakapiga magoti, wakatubu, wakivaa mavazi za gunia na majifu. Hiyo ndio ilikuwa roho wa Mungu. Niweza kutazama mtu huyo, niweza kutanana na hao ndugu wawili katika mwaka 1958. Niweza kuwajua, niweza kuwatambua na kuwaona. Hiyo ndio ilikuwa ufunuo. Hiyo ni Bwana anasema, na sio kurudilia maandiko za Biblia au kuweza kusema maneno fulani ambayo iliyo ya namna ya ujumla, lakini inayosemeka kwa namna ya hapo hapo, ya kwamba roho wa Mungu kupitia neno la roho, neno la ujuzi, linafunua lio wazi, inafunua maneno ya Mungu kupitia Biblia. Na ni hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu inafunua kupitia makarama za roho na kupitia kusema kwa lugha na tafsiri ambayo inayokubaliana na inayotembea pamoja na karama ya unabii au kupitia karama ya unabii. Na hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu inafunuliwa. Nani ambaye anayeweza kutoa mifano hapa? Katika miaka iliyo mbele tuliweza kuishi mambo mengi ambayo Mungu aliyofunua, ambayo aliyosema, na ambayo iliyotimilika 100%. Naamini ya kwamba ndugu yetu Yuri alisema mstari wa 13 ni kweli, na niweza kusikia hapa sasa hivi, na ni kweli. Ndani ya Wakorintho wa kwanza sura 12 kwenye mstari wa 13 imeandikwa, wote wana zawadi ya kuponyesha wagonjwa, wote wanasema kwa lugha, wote wanaeleza maana. Yote ilikuwa ni maswali ya kuuliza. Wote mbele ya hapo ilikuwa imeandikwa kwamba wote ni mitume? Hapana, wote hawezi kuwa mitume. Au wote ni nabii? Hapana, wote hawezi kuwa manabii. Wote ni walimu? Hapana, wote hawezi kuwa walimu. Wote wanatenda matendo ya uwezo? Hapana, wote hawezi kutenda makarama au matendo ya uwezo. Na kama ingekuwa hivyo, ingekuwa mahali pote hiyo makazi ya maajabu. Na hapa inaendelea mstari wa 13 sasa. Wote wana zawadi ya kuponyesha wagonjwa? Hapana, sio hivyo. Na kisha wote wanasema kwa lugha? Sasa wote wanaweza kueleza maana yake? Hapana. Ni hapo ndipo roho wa Mungu anagawa mmoja hiki na mwingine kile. Viungo vyote vinakuwa vya lazima kwa ajili ya kutimiza kazi, na kazi iliyo tofauti ndani ya kusanyiko. Lakini karama zinapaswa kuwa pale, niwe nazo au uwe nazo, haina faida ya yule aliye nazo, lakini zinapaswa kuwa pale. Kama mimi si nabii, unapaswa kuwa yeye. Kama si mwalimu, unapaswa kuwa yeye. Kama mimi si nabii, unapaswa kuwa yeye. Unaelewa yale nataka kuambia? Huduma zinapaswa kuwa pale, makarama zinapaswa kuwa pia pale. Na kama tunaamini ya kwamba mwisho utakuwa kama vile mwanzo, sasa tushukuru Mungu kwa ajili ya wandugu yetu na wadada yetu wapendwa ambao waliokuja ili waweze kutukumbusha swali hizi, na kisha tuweze kuomba mpaka Mungu yeye mwenyewe aweze kujifunua kwa kila mtu, na wote waweze kuwa wamebatizwa na Roho Mtakatifu, lakini pia waweze kunyenyekea chini ya Roho, wasiweze tu kupenda kuweza kuishi katika Roho tu, lakini waweze kutembea sawa sawa na Roho, wasiweze kujifurahisha tu, lakini waweze kutembea katika unyenyekevu pamoja na Mungu katika unyenyekevu. Lakini kama nilivyosema hapa pia kose kuna tofauti katikati ya manabii wa Agano la Kale na wale wa Agano Jipya.
na waza ya kwamba mnajua hiyo. Manabii wa Agano la Kale walikuwa wametangaza ndani ya unabii zao mambo ambayo ingepasha kutimilika, na manabii wa Agano Jipya wanaonyesha shauri ya Mungu iliyofunuliwa kupitia wanaonyesha hizo shauri za Mungu au shauri ya Mungu iliyofunuliwa kupitia manabii. Watu wawili au watatu wanaweza kuzungumza wakati wakifuatana katika kusanyiko, kama mtu fulani anasema hapa, lakini kama mtu anazungumza lakini haguse kwa chanzo ya maneno, lakini kama hayo yanaweza kuwa inaonyeshwa na kufundiwa kwa mtu fulani anayekaa na anayesikiliza, na hapo sasa mtu yule naye atasimama na atasema yale ambayo Mungu alimfunulia, na mtu anayezungumza mbele anaweza kuzungumza. Mshaka soma hiyo yote, ndio ni kweli, inaandikwa hapa Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 29. Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 29. Manabii wawili au watatu waseme na wengine wapime maneno. Mstari wa 13. Lakini kama mwingine anayeketi karibu akifunuliwa neno, mtu wa kwanza anyamaze. 31. Kwa sababu ninyi wote munaweza kutabiri moja moja, wote wapate kufundishwa na wote wapate kufarijiwa. Mnatambua ni kitu gani kinachohusika hapa? Hapa inahusu ni kwamba huduma ya unabii katikati ya kanisa la Agano Jipya, na naamini ya kwamba tuliweza kuwa na huduma kama hiyo sasa katika wakati huu ndani ya hii kizazi cha unabii, na naweza kusema ya kwamba sasa tuna mwendeleo katika hiyo roho moja, na kwamba tunaweza kufanya mazoezi ya hayo kwa neema ya Mungu. Hakukuwa mabadiliko, hatukuweza kuongeza kitu fulani juu ya neno la Mungu, lakini kwa neema ya Mungu mambo ambayo tuliyosikia yaligeuka kuwa wazi sana. Ilikuwa ya haki kwa ajili yetu sisi ambayo tuliyozielewa kwa namna ya kilindi na ambao tulioweza kupokea kuona kwa ujumla, lakini kwa ndani tuliweza na tunaishi sasa mwendeleo wa huduma ya unabii, mwendeleo ya huduma ya mafundisho ya kufundisha, mwendeleo ya huduma ya kimitume. Na sasa mtu atasema sasa kwa mwisho unaunganisha hayo yote kwa namna njema pamoja na wewe mwenyewe. Nataka kuambia kitu moja, wakati Mungu anapokuwa katika hitaji, anaweza pia kutumikisha mtu mmoja kwa ajili ya mambo mengi, kama vile Paulo anaandika na kusema, mimi ni mwalimu, mimi ni mtume, mimi ni mhubiri wa Injili. Wakati napoomba kuhubiri, unakuwa mhubiri kwa ajili ya Mungu. Wakati unapohitaji kufundisha, inaomba kufundisha kama sehemu ya unabii, inapaswa kuonyeshwa. Ndiyo, tazama hiyo, ndiyo Bwana, useme ndiyo Bwana, niko hapa. Kama uko na mtu mwingine, asante, na kama hauna mwingine, nikamate mimi kwa ajili ya hiyo pia, kama vile inavyostahili, na hiyo iweze kuwa hivyo. Na tunaweza kusikia, tukasikia kwamba wakati mtu anapokuwa kweli kweli na mwito, wakati mtu anapokuwa na mwito wa kiungu, hakuna kiburi, hakuna majivuno, hakuna kupita pembeni, hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kutokea ndani yake, na Mungu anakuwa macho juu ya hayo. Nilisema mara nyingi na ninaiwaza kweli kweli, nitahubiri yale ambayo ninayohubiri, hata kama manabii wote na wamitume wote wangeliweza kuwa wakikaa mbele yangu na wakinisikiliza. Ninakubalishwa ya kwamba
mimi sijihubiri sisi wenyewe au ujuzi wangu au elimu yangu, lakini ninahubiri Yesu Kristo kama vile Bwana, kama vile Bwana na neno lake kama vile tulivyoweza kulifunuliwa katika maandiko matakatifu. Na kama watu wanaweza kuyatambua au kuweza kuyaandika, tuikamate kwa moyo na tuweze kuchunga kwenye roho yetu kwamba hapa si mtu fulani anayefanya kitu fulani kubwa. Paulo anasema nini? Moja anasema kwamba mimi niko kwa upande wa Paulo na mwingine kwa upande wa Apolo, na kwamba mimi niko kwa upande wa Kefa na kadhalika na kadhalika. Wakorintho kwa kwanza sura 1:12. Na kisha akauliza, nani aliyekufa kwa ajili yenu? Mstari 13. Ni Paulo au Petro? Si Kristo aliyekufa kwa ajili ya sisi sote? Na sasa kama tunaweza kujaribu kuweza kujihubiri, kama tunaweza kujaribu kuweza kujihubiri sisi wenyewe na kuweza kujihubiri Paulo au Petro au Branham, lakini kama tunawasema kwa sababu Mungu aliwatumikisha na ndani ya mahubiri, yani neno mbingu na dunia vitapita, lakini neno la Mungu nadumu milele na milele. Nasi kama vile nilivyosema, tutaweza kutumikisha kazi za matendo na makarama za Roho. Mnajua yale ambayo ningeliweza kupenda, ningelihitaji sana ni kwamba sisi sote tuweze kuwa tumebatizwa kwanza kweli kweli kwa namna ya nguvu na Roho Mtakatifu, na kisha baadaye mafundisho iweze kupewa ikiambatanishwa na kazi za huduma kweli, na sio mbele. Ndugu na dada wapendwa, tuombe Mungu ili aweze kutuvumilia, tuweze kuvumilia pia nasi mpaka tuweze kubatizwa kwa Roho na kwa moto. Na ninakubalishwa ya kwamba wale wote ambao walioweza kuishi mazoezi hayo ndani ya nafsi yao wanakuwa na hitaji iliyo kubwa tena ya kuweza kuishi, wanakuwa na kilio iliyo kubwa tena ya kuweza kuishi mazoezi tena mahali pamoja na Mungu ya hapo na iliyo hai. Ni kwamba tusiweze kuona yale ambayo iliweza kusemeka mbele. Kuna mtu mmoja aliweza kuandika kitabu kubwa inayosema kuhusu matunda za Roho au makaraba za Roho, na wakati alipoweza kuyaandika na kuyasema, akakuja kwa ndugu Branham ya kwamba unatumikishaka kwa namna ya kimaajabu kupitia makarama za Roho. Akamuuliza, sasa unaweza kuniangazia juu ya mambo haya? Lakini alikuwa amekwisha kuandika yote kuhusu maneno hayo, na akamuuliza, namna gani unaweza kuniambia ni haya yote natumikaka namna gani? Akasema, niliandika juu ya mambo haya, lakini sijui namna gani yanatumikaka. Ndugu Branham akamuuliza, sasa hauna hata karama moja? Uliweza kuandika juu ya makarama tu? Na kisha akasema, ni hivyo kweli, na hivyo ndio, na hiyo haipaswa kufanyika hivyo hapa. Tunataka pia tuweze kuwa wazi mbele ya Bwana na mbele yetu sisi wenyewe juu ya maneno hayo, na tuweze kuomba Mungu aweze kututembelea kwa kumiminwa kwa Roho Mtakatifu ya namna ya kweli mahali pote na mahali ambapo roho yote inapaswa kwenda, na ili Roho Mtakatifu ndiye aweze kuja juu yetu na moto mtakatifu wa Mungu, ili ndimi zetu ziweze kusafishwa, ziweze kuunguzwa na kusafishwa, ili tuweze kusema kwa lugha mpya. Mnajua waamini wengi wanazungumza kwa lugha mbili au kwa sura mbili, lakini taifa la Mungu inapaswa kusema kwa lugha moja, na kwa ajili ya hiyo ilikuwa naomba ndimi za moto zilizokuja, na sio macho na sio masikio na sio mapua, lakini ndimi, ulimi. Ulimi ndio kitu kibaya kilicho ndani ya mwili wetu. Ulimi ndio kitu kibaya au sehemu mbaya ya mwili wetu.
kiungo kibaya. Yakobo anaandika kwamba ulimi ni moto wa kuzimu, Yakobo 3:6. Na ni vigumu sana kuweza kueleza mara ngapi waamini wengi walishaka weka moto katika pori na kuleta shida sana katika mambo, kama vile ilivyokuwa katika wakati wa Pentekoste. Nao waliweza kupokea wakati wa Pentekoste, watu waliweza kupokea ubatizo wa Roho na wakapokea Roho Mtakatifu, na moto wa mbingu ikaunguza mioyo yao, wakaweza na ulimi zao wakaanza kutabiri. Nani alisikia ili semeka? Wakasema, hatusikie hayo matendo makubwa ya Mungu yakisemeka, ya kutangazwa. Hiyo inaandikwa mahali fulani hapa ndani ya Matendo ya Mitume sura 2. Nani anayeweza kuniambia shahiri hiyo? Sasa mungoje, inaanza hapa kwenye mstari wa 8. Ndiyo, mstari wa 8 inaanzia hapa, mstari wa 8, Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 8. Kwa namna gani basi sisi tunasikia kila mtu kwa lugha yetu tuliozaliwa nayo? Mwazie, na mnajua ya kwamba hapo maajabu mbili ilifanyika. Kwa upande moja, maajabu ilifanyika kwa wale waliobatizwa na Roho Mtakatifu na kwa moto, na kwa upande mwingine ajabu ikafanyika kwa wale ambao Roho ambao pasha kushukia nao baadaye, wale ambao wangepashwa kujiunga kwa kanisa, na kila mtu angeliweza kusikia yale ambayo iliyokuwa ikisemeka katika lugha yake, wa Merdi, wa Persi, wa Elamu, hiyo lugha 16 17 tofauti, wa Siria. Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 9. Na hiyo inaweza kusemeka mahali fulani hapa, ndio inaandikwa hapa kwenye mstari wa 11, mstari wa 10. Sasa mstari wa 10, Furugia, Wayuda, Waroma, wageni, Wayuda na wageuzi. Mstari wa 11, Wakreti, Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makubwa ya Mungu. Hiyo ndiyo ubatizo wa Roho. Hiyo ndiyo ubatizo wa Roho, ni kwamba Roho wa Mungu aweze kutangaza yeye mwenyewe yale ambayo Mungu anayotaka kufanya, au yale ambayo mmekwisha kufanya, maajabu ya Mungu, ili watu waweze kushikwa kwa yale ambayo Mungu aliyofanya. Makarama za Roho haziko pale ili ziweze kusikiliwa tu na kuweza kuonekana na watu, au kuweza kuishangiliwa na watu ili ziweze kuonekana. Hapana, lakini karama za Roho ziko pale ili Mungu kama anataka kutumikisha kinywa aweze kuzungumza yeye mwenyewe. Ni kweli au hapana? Na ili Roho wa Mungu yeye mwenyewe aweze kuzungumzia kupitia mtu, ni kwamba Roho wa Mungu anapewa kwa mtu. Hiyo ndiyo sababu kwenye mstari wa 11 tunawasikia wakisema katika lugha zetu matendo makubwa ya Mungu. Mstari wa 12, wakashangaa wote, wakaangiwa mashaka, wakaambiana, maana ya neno hili ni nini? Ni kwa wale ambao Roho wa Mungu alikuwa akizungumzia, wale ambao walikuwa wameguswa na ambao walikuwa wameshangazwa na hayo. Mstari 13, na wengine mstari 13, wengine walizihaki wakisema wamelewa na mvinyo mpya. Hiyo inakuwa hiyo mara nyingi wakati Mungu anapoonekana, acha aweze kujifunua na afanye hivyo, ajifunue kwetu na kupitia sisi, na aweze kutupatia hiyo kweli, atupatie kweli kweli ubatizo wa Roho, kama vile inavyoandikwa katika kitabu hiki, kama vile inavyoandikwa na kusemeka katika kitabu hii, kama vile ilivyokuwa imeishi hapa ndani ya kitabu hiki. Atupatie ubatizo kama hiyo wa Roho kwa neema. Ninakuwa wazi sana. Hiyo inakuwa vema sana kwangu kama wa ndugu
Rusi na wandugu wote wako hapa waweza kukubaliana na hiyo, ni kwamba tuweze kuja siku ya tatu jioni kila wakati tuanze kuimba nyimbo, na kisha na mtu ambaye anayejisikia kwamba anasukuma aweze kusema kitu fulani, aweze kusema maneno fulani, na ili tuweze kujiunga sote pamoja tukiomba pamoja siku ya tatu jioni kama inawezekana tangu mwanzo, na ili tuweze kuona namna gani hayo yatafanyika, kama Roho wa Mungu ajionyeshe, na kama maombi haisambazwe na kadhalika, tunaweza siku zote kujibu maswali. Lakini ingekuwa vema ili Mungu yeye mwenyewe aweze kutupatia jibu yeye mwenyewe. Tujitayarishe kwa namna ya ndani na tuweze kuomba hiyo Mungu. Hatuna hitaji ya kungoja. Wakati wa kungoja ulikuwa wa siku 10. Hatuna siku moja ya kungoja. Katika wakati ule wangepasha kungoja, kwa sababu Roho alikuwa bado kushuka, alikuwa bado kumiminwa. Lakini tangu siku ya Pentekosti hakuna mtu anayehitaji kungoja. Katika nyumba ya Kornelio, wakati wa mahubiri ya kwanza, wakati alipokuwa ameanza, Roho Mtakatifu akashuka juu ya wale wote waliosikia neno. Na acha basi hayo yaweze kufanyika tena kwa neema katikati yetu. Amina. Tusimame. Ninakushukuru kwa moyo wote kwa ajili ya uwepo wako, kwa ajili ya neno lako damani na takatifu, kwa ajili ya hitaji ambayo ulioweka ndani yetu, hitaji ya kuweza kuishi, ya kufanya mazoezi yako sasa kama vile mwanzo, ili tuweze kuishi tena ingine mara moja matendo ya mitume kama vile ambayo ilivyokuwa imeandikwa, ikianza na kumiminwa kwa Roho Mtakatifu wako Bwana mpendwa. Tunaombi tena ni kwamba uweze kutumikisha wale ambao walio hapa kwa ajili ya kutufunulia vikwazo ambavyo vinavyoweza kuwa ndani ya maisha yetu. Bwana mpendwa, tunakuomba kweli kweli na kwa moyo wote ni kwamba Roho wako azungumuze kwa namna ya haki na afunue kweli. Na wakati naposemeka, Bwana nasema ni kwamba wewe uweze kuwa umezungumuza kwanza sisi mbele tuweze kutamka. Bwana mpendwa, tunatarajia tuweze kuingia mbele ya uso wako kweli kweli, tukiwa moyo moja na nafsi moja, bila kunungunikiana sisi kwa sisi, bila hata kupingana, bila hata kitu chochote, tukisafishwa kwa damu ya mwana kondoo, tukiwa mbele ya uso wako. Tuingie mbele ya uso wako tukisafishwa na kutakaswa na neno la kweli, tukiungana mbele yako, tuwe moja, ili tuweze kukusanyika katika mwili mmoja. Tunakuomba utusaidie ili tuweze kuvuka hizi, kukata tumaini yote ambayo tuliweza kuishi mbele yetu sisi wenyewe na mbele ya wengine wote. Tunakuomba uweze kutusimamisha, utupatie bidii mpya, utupatie furaha mpya ya kukamata kwa neno, kwa maana wewe ni yule yule tena leo. Wewe ni ndiye na sio niliyekuwa, lakini niko. Tunakushukuru. Uliambia Musa, ni jina langu la vizazi hata vizazi. Bwana mpendwa, wewe ni Mungu wa ajabu. Tulibaki kuwa kundi kidogo,
na hiyo inatimilika ndani ya ulimwengu. Munaoga, lakini mjue ya kwamba nilishinda dunia. Bwana mpendwa, wakati tunaposikia na tunapoona yale yote yanayofanyika hapa duniani, tunaomba kama vile mwanzo ya wakati wa mitume, nyosha mkono wako na utimize mahajabu na maalama. Tazama maogopesho ya mataifa na mawazo mabaya ya mataifa, yote iko katika hali mbaya. O Mungu, agiza ili taifa lako liweze kurudi katika hali njema na liweze kutoshwa katika moto, kama vile moto unaowaka sana. Tupatie kama vile Samsoni neema, ili tusiweze kusaga, lakini tuweze kushika nguzo na tuweze kubomoa majengo ya Babiloni. Tunaona Bwana mpendwa ya kwamba wewe ni yule yule tena leo, unaweza kutupatia nguvu mpya ili tuweze kusimama. Tunajua ya kwamba wewe ni mshindi wa Golgota. Shetani ni mdanganyifu, mwongo, muuaji. Alishaka shindwa, alinyanganywa mamlaka yake, akasulubi, akaonyeshwa waziwazi kwamba ameshindwa. Basi acha wewe kupitia imani utupatie imani ndani yako na mbele yako, imani inayoweza kutuonyesha kwamba wewe ni mshindi ambaye uliyoshinda dunia. Tubariki na ubariki taifa lako lote, dunia yote nzima. Kuja ututafute Bwana Mungu mweza yote. Ulituzungumzia na hivyo sasa uliamsha ndani mwetu tumaini ya haki, ya kuweza kuona ahadi zikitimilika. Bwana mpendwa, fanya hivyo hapa karibu kwa neema yako. Tunakushukuru kwa ajili ya Golgota, tunakushukuru kwa ajili ya damu yako ya damani na takatifu, kwa ajili ya neno lako la damani na takatifu, kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anayetenda kwa namna ya nguvu. Kwako Bwana na Mfalme, Bwana wa majeshi, kwako wewe Mungu moja, upewe sifa na heshima, utukufu na maabudu. Mbele yako hakukukuwa Mungu mwengine, na nyuma yako hakutakuwa mwengine. Wewe ni wa kwanza na ni wa mwisho, Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Umegeuka kuwa Mungu wetu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Tubariki kwa wingi wa neema yako, utupatie bidii mpya, nguvu mpya. Toa uoga wote ndani yetu na utupatie ujasiri na uaminifu. Tukutumainie wewe Mungu mweza yote, wewe Mungu mweza yote uliye hai. Upewe sifa, utukufu na mabudu sasa na hata milele na milele, katika jina la Yesu Kristo. Amina.